Kwa mala nyingine tena, Buimwa Sanaa Group inawaletea filamu mpya ya kusisimua yenye maudhui ya Kitanzania iitwayo Shaimuna, iliyochezwa na wasanii wakali kama vile Anet. Kaka, mambo sawa yaliyopita kakaangu. Mimi kwa sasa hivi nina shida sana mdogo wako. Hautaki hela? Sasa chukua hela itakusaidia. Sasa hivi niko busy naondoka. Chukua business card ukitaka utanipigia utanitafuta. Niko busy. Hii gari unaweza ukaamua ukaacha barabara alani. Ukapita katikati ya maji. Inapasua, si unasikia? Ni gari mbovu. Yaani mimi ndani ya miaka hii mimi nakupa 10 guarantee. Acha mimi. Eh. Chuma hii. Yaani hii inaweza kupita visiwani kimya kimya kwenye maji. Watu wanashangaa kutokea hapo, kutokea hapo, kutokea hapo, kutokea kome, kutokea. Mpaka watu wanajiuliza, hivi ndo zina gula. Watu wasukia hiyo. Kutokea gani? Unje kazi ya ulinzi ni ngumu sana. Cha kwanza kabisa, unje kuna majambazi wengine. Nifuate mpaka huku. Alikuwa anamtibu mama yake. Hela alizotoa ni kwa ajili ya kumtibisha mama yake. Mambo gani mnatuletea? Kifika tarehe moja kwa sijafika moja kwa kutoa yesha kweli. Watu wangapi wanaita kwa? Diploma ya chuo kikuu. Hizo suti zako nyekundu kama bana na M-Pesa bao wewe kwamba yani ni kama tu mjenga fulani hivi ujawahi kupelekwa kwenye jandoni kufanyiwa tohara. Shaimuna, kwa sasa inapatikana madukani kote Tanzania, pata nakala yako.